wanakompea maisha yetu na maisha wale wataenda mbinguni. Mwana amekompea the lamb and the 1,044 people will go to heaven. Hebu jiulize ukiwa hapo utaenda mbinguni. Hiyo simu mzazi wako alikubayanga. Sasa ile iko home akona na kupigia fulani na fulani kujie. Unitumiaje? Hebu jiulize. Nataka tu jaze contact ujae mpaka simu kwambie full storage full. I'm going to go to the house. Na kama unaoza aji uniform na mwebe kutetea ama na mwebe kutetea na kichumba yako the same way venye mtenda mbinguni hata kwa unatoshana kila mtu anabeba mzigo wako hapo utajua mamako sijui babako sijui nani utakuwa wewe venye tu msichana amesema mwenye ametoka hapa ukitoka hapo utatoka na box na results zao hakuna nini results box na results sema vizuri box na Imagine your judgment itakuwa kama yangu. Makosa zenye nimefanya hazifanani na zako. Bibi zako ni mingi za mungu kidogo. Hatuwezi jua sindio. Lakini God will be there. Vile tunasema God came to save us from our. Alikuja kujua kama kuna dhambi kubwa madogo. The same umeweka ulipwa kitabu ukaenda kuweka. That's your problem. Mwenye alichukua kaenda kasoma. Sio inawasaidia. Injili ipande, isonge, iende mbele.